Nubone se ni mirongo ya twife guno. Mirongo ya konguno. Kumamba kwa pili kutempo. Mabela pamina bobo za gwada. Takubele kasa ndalama. Kena kukutulu kumina mamu. Kulisa jipinda jina. Kulisa jipinda jina. Kunoko. Haya uyo ndemu lungu wako watu. Kwa kuda. Kumawasewa ndika valabu ino. Amen. Agogo hao nde. Achief ya kunoko. Mata kugwada baba. Kupeleka sembe. Kuyasa kamoto. Basi. Leto wasewa, aku funga tila ndani, gogusteni, kusele kukuli amuna, kuno kukuli akazi. Hii ndi tempo imene hii pa mwamba, pa pili la song.